Mwanamichezo, hatimaye tumerejea tena kunako chimbo lako pekee linalosogezea taarifa zote za ukweli za kimichezo zinazoendelea kujiri kunako viunga mbalimbali vya kimichezo, si nyingine bali ni channel ya kupendwa ya Rich Sports, ambapo kila uchao tunakuletea zile tamtam mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kujiri, ambapo wewe kama ukiwa mtazamaji wa channel ya Rich Sports, kama bado huja subscribe, basi nakushauri bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zitakazoingia kunako Rich Sports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kupata taarifa hiyo, kwa sababu Rich Sports tunatoa taarifa zilizokuwa na ukweli, wala hatuna mbambamba. Ambapo kunako klabu ya Simba Sports, ambapo leo hii wameondoka hivi sasa kuelekea huko nchini Misri, ambapo huko ndipo atakapokwenda katika pre-season, yani kujiandaa kwa ajili ya msimu unaokwenda kuanza wa 2022-2023. Ikiwa hivi sasa ndio wameenda katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam, ambapo hivi sasa wakiwa wanakwea pipa kuelekea huko katika mji wa Ismailia nchini Misri kwa ajili ya pre-seasons, ambapo baadhi ya wachezaji wamewaacha kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa, akiwemo Haishi Salum Manula, Kennedy Wilson Juma, Mohamed Hussein Zimbo Junior almaarufu kama vile Shabarara, Mzambili Yasin pamoja na Kibu Dennis, ambao hao wamejiunga na kikosi cha timu ya taifa Tanzania katika michuano ya CHAN ili kuwania kufuzu michuano hiyo. Alikadhalika kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao wamewaahidi kwamba wana Simba wote kani tayari kwa mkoa wa Kula. Tutawatambulisha wachezaji hao kuelekea katika siku hiyo ya Simba Day, ambapo Simba wanakadiriwa kurudi hapa mnamo tarehe 5 August 2022, ambapo siku chache mbeleni kutakuwa na tamasha kubwa la Simba Day ambalo Simba wanalazimisha kila mwaka mnamo mwezi August, ambapo hivi sasa wakiwa wameshatimkia huko pamoja na wachezaji ambao tayari wamekwisha wasajili, akiwemo Victor Akpan Okra ambaye ni raia kutoka nchini Ghana huyu, halikadhalika pia akina Nasr Kapama pamoja na Habibu Kiombo, wote wakiwa wameshaungana pamoja na kocha wao Zoran Maki, ambaye huyu ametambulishwa hivi karibuni akijiunga na kikosi hicho cha timu ya Simba Sports, ambapo huko ataenda kujua nani anafaa na nani hafai, nani anaingia kikosi cha kwanza na nani ambaye ataanzia bench. Yote kwa yote, Simba tayari wameshakuwa pipa hivi sasa kuelekea huko nchini Misri katika mji wa Ismailia. Tusubiri nini kitakachokwenda kujiri, nini ambacho kitakwenda kutokea, huku Simba wakizidi kuendelea kupitisha panga lao na wakiahidi kwamba tutaendelea kufanya sajili mbalimbali ambazo wana Simba wamekuwa wakizitamani, huku wakisema kwamba Manzu Kilobi bado yuko njiani, atakuja muda si mrefu, huenda wakaungana naye nchini Misri na kurejea naye Tanzania kwa ajili ya tamasha la siku ya Simba Day. Mimi na wewe hatujui, lakini yote kwa yote, endelea kusalia na Rich Sports ili tukujuze yale yote ya kimichezo ambayo unapaswa kuyafahamu wewe kama mwana michezo. Ama kwa hakika, Rich Sports tunakuweka karibu na michezo. Bonyeza neno subscribe ili uwe mwanafamilia wa Rich Sports. Pia bonyeza alama ya kengele kama nilivyokueleza hapo awali, ili upate taarifa zote mpya zinazoingia katika Rich Sports. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Ukifanya hivyo utakuwa mmojawapo ya mwanafamilia wa Rich Sports. Jina langu ni Abdul Razaki Omari.